Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Swala hili la changamoto ya maadili linatudai tujitathmini. Ni nini kilichotufikisha hapo tulipo? Sina jibu la mkato, lakini nadhani inafaa tujitazame katika nyanja zifuatazo. Kwanza, misingi ya familia zetu. Je, familia zetu ziko kwenye mwelekeo wa kuweza kutoa malezi bora kwa watoto na vijana? Kwa hali ilivyo, inatia mashaka. Ngazi ya pili, ni muhimu tutazame asasi zetu za elimu na malezi. Je, zinatoa malezi ambayo niyaite mtambuka, yanayomsindikiza mtu mzima, roho, mwili, akili na utashi? Kwa hali ilivyo, ni na pia mashaka kuhusu ufanisi wa asasi zetu za elimu na malezi. Jambo la tatu, madhehebu yetu. Je, yanalea maadili yawe ya Kikristo, yawe ya Kiislamu, yawe yapi? Je, yanalea na kurithisha maadili ambayo yanamjenga na kumsindikiza mtu kama inavyopasa? Hilo ni swali ambalo ningependa niliache kwa viongozi wote wa dini. Lakini pia serikali yetu, je, inajihusisha vipi katika kujenga maadili, kurithisha maadili na kulinda maadili ya mtoto, kijana na mtu mzima wa Tanzania? Ngazi ya nne, mahusiano yetu na mataifa ya nje na vitengo vingine vya kigeni. Je, tunapohusiana nao tunakuwa tu wapokeaji au tuna uwezo na utayari wa kupima yale tunayopendekezewa au kuletewa na kuyachambua, kusema yapi ndio na yapi hapana? Hilo ni swali ambalo hatuwezi kulikwepa. Linatudai, na hapa tulipo sasa kama Watanzania tunapaswa kulikabili vilivyo. Leo asubuhi nilikuwa natazama kwenye mtandao, nikamsikia Rais Ruto akiwa anaongea na vyombo vya habari kama tunavyoongea na ninyi, na alikuwa anajaribu kujibu swali au uamuzi uliotolewa na mahakama kule Kenya kuhusu changamoto za LGBT. Na alisema pamoja na kwamba mahakama imetoa hukumu hiyo, lakini Kenya inapaswa kusimama kwenye misingi yake ya maadili kama raia, kama watu wenye imani na kama watu wenye utamaduni na misimamo. Ameongea vizuri. Na nafikiri hata sisi wa Tanzania tunapaswa kuchukua msimamo. Wiki chache zilizopita, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa kauli ambayo ilikuwa nzito. Na
siku iliyofuata ilitolewa kauli kinzani kutoka kwa mwakilishi mwingine wa serikali, akisema kwamba alichosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sio kauli ya serikali. Hilo linaniachia swali kubwa, tunasimama wapi? Na naomba niwaachie swali hilo. Asanteni. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.